Karibuni. Mama, sisi ni watumishi kutoka Dar es Salaam. Tumekuja kueneza habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayeokoa maisha ya watu. Zamani dada, wewe Yesu ni nani? Iwashia mdoe, utiatie watu wa hii nyama. Unaonga mbuzi zitaye hivi. Usiote Yesu hivi. Mbuyo Yesu mistea kumuona nyangu. Ushe ni mwona yue Yesu mzungu imi. Uyo mzungu mwa huko, hanginihi huko, ulaya huko. Mini mwona hiyo umu. Ndaya za kuramba Yesu ni mzungu osi. Mini mwona nume magazeti. Yoshe henda ye kuwajibu hivya. Wasikize kwanza osi. Acha kwanza ni mwite mme wangu. Tuko jibaba azi. Haya, eka nne mkoja. Wewe. Shikamu. Samani baba. Mama Jeni. Samani.